wapi kenye ulituma. Okay. Sijapata hizo vitu. Nimetafuta, nimejaribu yangu yote, nimejaribu sijapata. Meaning? Okay. Mi nimetafuta. Nimeua watu wengi. Hata sahi nikitembea wanaume kiniona, hata kuna mtu atakuniita. Ile yenye na wadanganya nachukua damu zao na waua, sahi hawataki. Hata mamangu mzazi hataki kuniona. Inauma hii maisha. Mi siyawezi. Hata hii bracelet mlinipea inisaidi na kitu. You will explain it to the leader. Juzi hapa nilimaliza babangu. Hiyo siku moja ilimaliza anti yangu na nifi wangu. Hakuna kitu imenisaidia. Nazidi kumaliza familia yangu. Pesa ninazo, nyumba, gari, lakini hazinisaidii na kitu. I'm really tired. I need to end this. Siwezi kuwa na maisha, siwezi kuwa na mume mimi. Siwezi. Nani atanipenda? Nani atapenda shetani? Mtu anaye anakunywa damu ya mtu, nani atanipenda mimi? But tulikuwa tusikuwa na urafiki na binadamu. Ah, mimi sina rafiki binadamu. Wewe unaona hii maisha ni mzuri? Ni mzuri kwako, kwako Shania, but kwangu but si uliingia the first time uliingia ulikubali the consequences, ukakubali everything. Murembo. Alikusitua wapi? Kwani msana sikuza na situa watu? Pastana, wanatua watu. Unajua nikali huwa tunaangalia kati nini unaangalia wewe kwanza? Kati nini? Si hivyo afande. Huu msichana ni mrembo tu ukimuona. Sijui ni mtu. Sijui ni jini. Sijui ni shetani. Ati ngoja. Yaani sasa wewe ulikuja kuchukua serikali ujui ni nini unatuletea hapa? Afande? Iliwa wapi? Hiyo kitu iliwa wapi? Si hapa. Ati msichana alikuwa hapa. Akatokea kama shetani tu. Mimi niliongea na yeye. Vizuri sana. Tukaagiri. Tukaelewana. Afande. Hii area yenye tunakaa hii sio area mzuri afande. Okay, hiyo sio shida sababu serikali wote tunaangalia kila kitu. Sasa kama unajua ni nani ama ni msichana uliongea naye, unachoyo msichana ni nani? Aliniambia jina hapo. Okay, sasa wewe itabidi sasa tuende naye wenye tumetoka station. Sasa itabidi turudi station sababu tujue ni nani, sababu unatuambia tikiti lipotea, kitu lipotea, hujui ni nani, kila kitu mnaletea serikali, serikali, serikali. Hapana afande. Umstani mrembo. Nilikutana naye. Vizuri. Aliwaambia chini yake ni nani? Sijui ni Shania. Jina kama hiyo. Okay. But sasa ile wasiwasi yenye nilikuwa nayo mimi nilistuka. Okay. Yeah, come in. Morning. Oh, Kyle, morning too. How are you? I'm good. You're fine. Yeah. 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 Yeah.
Oh, hey, umekuja raka? Si kwa na vitu mingi za kufanya. Mbona kuna chap chap? Mm. Oh, nilikuwa nataka unisaidie kidogo. Unipelekee file pale pale pengine hapo kwa ofisi nyingine hapo chini unione. Oh, sawa. Kila kitu iko hapa? Kila kitu iko. So, iko ready nipeleke tu? Yeah, iko ready. Oh, sawa. File iko sawa. Sawa, iko ready. Iko sawa. Wewe usikuwe na wasiwasi. Sawa. Sawa. Na kuambia huyo msichana ni mrembo, mrembo, mrembo. Ndio hata umeniambia wewe endelea sababu unashinda kusema. Nilikuwa nimesimama hapa. Kijana mwingine anaitwa Oyombe. Tukaona huyo msichana anatoka hivi anakuja. Kufika hapa katikati. Eh? Ate hapa katikati. Hapo. Mhm. Amepotea. Mhm. Akaenda wapi? Tukiwa tunajiuliza hivi, tunamuona. Kwa sasa ile kitu yuko wewe. Eh. Kama uliona pale, wakuja ukaona hapa, wakuja ukaona pale. Sasa wewe, kazi yako ni rahisi tu. Eh? Ulisema unaitwa? Profesa Machiloba. Tajiri. Okay, unajua tuko na watu watatu. Profesa na lawyer watu wanaona vitu tofauti. Labda kuna ule mtu ulimchaji vibaya. Sasa akuwe unaona vitu tofauti, okay? Sasa ile kitu yuko, wewe ni kama unaona watu wagenyu. Hiyo ndio kitu tutasema hapo sababu serikali sisi serikali. Serikali shetani wa hapa. Serikali nini wapale hakuna. Sasa wewe itabidi tu utitafuta kwenye. Afande. Nini? Afande. Hakuna. Sikiza. Sasa kama kaziro sio hiyo. Kaziro sio. Ngoja. Nini? Kwani mimi nikaona kitu kibaya, nikachaji kitu kibaya. Na ukakuja police station. Nikwambia wewe tunakula hongo ambapo unakuona kama. Kwani shetani utandipa. Sio mimi. Hakuna. Afande, ngoja sisi kama serikali tunafanya kazi gapi? Ya kufanya sio utumishi kwa shetani, utumishi kwa wote, si ya shetani kwenda huko. Ni kwenda wapi? Kwenda huko. Naomba ukakutane na yeye huyo msichana. Ati nikutane kama utakutana na yeye. Mimi niko na bunduki, siwezi kukutana kitu kwenda huko. Bunduki itakuacha tu. Sawa, nenda. Ah. Si nilikwambia uvaange kinyasa ndio nikujue bwana. Sasa sahi umetoa kinyasa siwezi kukujua. Uje acha jokes hizo jokes. Hapana, si story na jokes bwana. Niambie. Wewe unavaa kinyasa, sasa unataka kucompete na watu walikuja Nairobi kitambo. Uje acha hizo jokes. Vaa kinyasa ndio tujue. Unajua ukivaa kinyasa mtu anakaa hivyo anaona ah, yule naye alikuja juicy. Sawa. Ah, niambie. Basi je, nini nafanyika bwana? Kila mahali nikipita watu wananiita tu mademu wanataka selfie. Kwa nimevaa aje? Ni venye umechange. Unajua last time venye nilikuona ama ni socks ndio attract. Wewe unaongea ni kama mtu akili. Unajua uko na kiara, sasa ujue kiara pia ina. Unakaa ni kama mtu akili yake. Unaongea ni kama mtu akili yake ameenda Savo Park na yeye naye ako Kibera. Hebu ongea niambie lakini. Kwanza pitia huyu anko apite. Oh. Wenye gari, wenye matajiri. Niambie. Sasa, niambie. Ah, hizo nani nilikuwa nazo mingi hata nikauza.
Ah, Mbeche. Niaje bwana mwenzangu. How did you get inside my office without knocking? Ah, wewe sikiza bwana, unajua kuna kitu kingine. Hapana. Heshima ni kitu cha maana. Ndio, lakini nikusahau tu. Rima, you must respect my office. Sawa tu. Rule number 1. Hiyo nayo najua. Hmm? Ni kwa kuwa tu nimekuwa. Hapa ni choo unaingia vile unataka. No, hata no, choo no, huwa inabishwa. Hapana. Sikiza. Ni stress my friend. Eh? Hata saa hizi, hata saa hizi, sikiza ni kuambie, hata saa hizi, polisi hawezi saidia, my friend. Hakuna hata serikali inaweza saidia. Lakini heshima ni kichamana, ukiingia kwa ofisi yangu lazima ubishe. Hapana, nikubisha, ningebisha, ningeingia, bado still tu ningeingia, sasa isikusumbue. Haya, nikusaidie juu, nilikuwa nitakaje. Okay, bwana, eh? Siku hizi askari hata saidii. Serikali saidi raya. Na kuambia ukweli. Eh? Mm. Nilikuja nikakutana na msichana mwingine sijui ni shetani. Uliza hata huyu jamaa wako huyo oyombe huyo. Eh? Mara ametokelezea huko. Mara ametokelezea huko. Mara huko. Jamaa, nilikutana na shetani tukiwa na huyu jamaa wako huyo oyombe. Eh? Uliza eh. Nimeleta polisi paka pale. Kama inawezekana shika ule msichana asijui anaitwa Shani. Sasa polisi anaweza shika shetani ama raia? Eh? Hapana, si ni mtumishi kwa wote. Sasa ni mtumishi kwa wote, atashika shetani aje kama ni mtumishi kwa wote? Waje, mimi niliona kinyaza yako vile unakaa alafu ulikuwa na njaa. Nikaona huyu, huyu kama si akili yako si mzuri. Sijui ni kiara nyoko nayo ndogo. Sina. Nikasema huyu kama si mwizi wa simu ni kuku. Sawa. Lakini bwana ungekuwa serious hata sasa hivi ungekuwa na unaendesha gari kama hiyo imepita hapa. Eh? Eh. Lakini sasa ama tuende sasa hii. Uko tayari tuende sasa hii? Ah, ebu tuongee pole. Bro, unajua mimi nimekoniwa pesa mingi sana. Umekoniwa pesa. Wewe hata sawa. Eh, umekoniwa pesa. Sasa mimi vijana kama nyinyi sijawahi trust. Unaona kama mimi nakaa tu vijana wengine. Ulikuwa unakaa tu mzee wa Gengeton bwana. Sasa umejua sasa mzee wa Gengeton uta trust aje. Ulikuwa kaa tu mtu alitoka tu kwa disco matanga ushago. Nilikwambia uache mchezo kijana. Sasa mimi ningekuchukua serious aje. Unaona venye umevaa socks kwanza. Ah, socks imefanya nini? Mbeche ile siku nilikuja jana vile nilikuja jana ulikuwa umejam sana. Unaona? Ulikuwa umekasirika kabisa. Nisaidie bwana, ile vile nilikuwa nimekuambia ile shughuli. Unaona? Ya huyo mtoto wa sister yangu vile anaziingia job. Kitu ya kwanza hiyo mama hiyo maneno ya kazi tulishamalizana nayo. Niko na vitu mingi zimejaza kwa kile hata pia mimi niko na shida. Kushinda tu hiyo shida yako. Hm? My friend, sitaki unipatie stress. Niko na vitu mingi kwa kile yangu. Hata pia mimi niko na shida hata kushinda hiyo yako. Unasikia? Niko na shida mingi kushinda hiyo yako. Hata nahitaji muombaji anikuje niombe hapa. Sasa wewe unaniambia shida zako za nyumba, unaona? Hizo ni zako za nyumba. Shida zako ni zako. Mimi nimekuja tusaidiane. Wewe jamaa sikiza. Please. Ebu kanyaga nje. Toka nje. Sikiza. Toka nje. Mimi niko ready kukuchotea kia. Please be get out before I call the security. My friend, unanifukuza aje kama dogi? Get out before I monomba you are don't only monicleta. Hakuna. Okay, let me go. Fanya hivi wewe sikiza. Jamaa, penye tumetoka kumbuka bwana. Kumbuka tuongee. Angalia Mbeche. Mbeche. Umejam, si ndio? Umekasirika, si ndio? Tuniambie bwana mimi pia nataka kuenda bali. Kwani ile ukora ulikuwa unataka kunifanyia kwani imeisha aje? Oh, ile story yetu. Lakini sasa unajua wewe hata siliona ni kama ulikuwa serious. Ama ulinipima ukaona hii nice siwezi kuona. Ukanipima ukaona tu hii. Huyu jamaa vile anakaa msomi hivi na anakaa kuna pesa mingi. Funga ukichoka kufunga, si ofisi ni yako. Utanikuta tu hapa ndani. Shida hamna. Wacha nipumzike hata kusema pia nimechoka. Umefanya mzuri kuniachia kit. Ati ngengengengenge. Natoka nje, toka hii. Get out. Hata nikute sasa nikilali.
Hii ni ujinga tu. Mtu umemsaidia hata nyumba anakaa. Bado tutaweza ongea. Tutaongea tu lakini sio. Alafu sasa story hiyo story tufanye aje? Sasa si wewe ndio uamue unitafute. Juu kuna nani kuna shida? Si wewe ndio kuna shida? Na mimi swali ni, wewe mbona hujaenda huku usaidike? Wewe mbona kama unaona ni kama mimi niko na shida, si ndio? Na si unakaa? Na nilitafuta mwenzake. Eh? Kwani ulikuwa unaniambia unaitwa aje? Ogwetete. Kwanza Ogwetete mimi si nilikuwa natoka baba. Bado unanibamba bale. Na bado huna hata. Mimi nilikwambia naitwa Ogwetete. Ni mwizi wa simu. Simu niko nayo bwana. Kwanza niko na masimu ndio venye tu sijazibeba. Sidi hiyo mwizi wa simu. Acha kwanza niweke hii nyumba bwana. Hapa sikuoni vizuri. Na uongee mkono ikiwa hivi. Naweza shtuki niingie kwa mfuko. Sasa mimi naye si mwizi venye unasema lakini mimi nitakusaidia tu pia kama unataka sawa. Sasa tufanyaje? Sasa si unitafute bwana bro. Nitafute. Nitakupata huko kwa kanini? Sio na tulianga huko kama takataka huko iko base ya mogoka. Wewe acha mambo yako. Utanipata tu ile base. Fiti bro. Uko sawa man. Haina noma. Niwaache kuibia watu simu. Watu wanazeeka wakiwa wadogo. Kidokora wera matin. Rera matin kabet pinto ngiro lake. Ena gik moko mwachamo gwen moko mochuo chuo sindan gi. Dali yudo ka gweno chamo mana gik kuote. Gweno chamo gima licho mera. Gweno chamo gima licho pore nimido wagi chame. Sina kumbi kukwenyu ni mbali? Ah, si mbali sana. Nakwambia nimetafuta huko venye ulinipatia direction nimeng'ang'ana lakini at least nimefika manze. Umefanya poa. Sio ni poa. Siku kwenye mbali sana. Ah si mbali. Bada mimi ni usafi tu ndio. Kutoka sijui wapi niko nimeenda matembezi kidogo. Niambie. Mimi ndio nimekumiss. Mimi ndio nimekumiss. By the way nani? Ule dema aitwaje? Mwenye tulikuwa na shule. Rosalina anaendelea aje? Ah Rosie, wao walipatanga di dumbo. Kwani kujisikia bado? Eh. Ah Saidi mtoi ni big skim mpaka sasa hii. Mtoi ni big hata karibu kuanza kwenda shule. Wah. Eh. Na vile kalikuwa kanaringa. Eh manzi life inakuwaga hivyo. Eh. Madam sikujua. Beto you are grammar. Kata mana layo of gilama be. Ngato layo ni noka lati war mae woche ne. Dala kujido ka jaduongo mera. Jaduongo seti lakini podo jenye ma. Aduh mundo sepaga cil to kalayo. Lah kada ma diagonal. Mana ka kickback ma Ronaldo kalayo. Diagonal. Angku gwen lock e ma duke kio. Gwen acua cosa nan. Ya, Nairobi ka. Dala to ha ki njama be Nairobi ka acha ma mana git mo koma. Dala bere benne no ka gwen oro ya yaro chef jangkan. Oh.
Hey, ogul mama. Obila jakawa soya. Diare. Jakawa nani? Ziko baya. Nilikuwa nasema jakawa soya gea. Sasa kuna kuzalimiana kichana ni nini? Habari yako mtu alikataa kusoma, akaenda kukimbia akapewa kazi. Wewe ngoja kichana. Unakaa unataka kupigana na serikali, okay? Hapana. Nini unafanya hapa? Oh. Hapa? Ni adventure. Unakaa kwanza wewe kwanza. Kwa nini umevaa hivi? Nini ni watu unakaa watu wa Karumaya ni kama unapingana na watu, okay? Sasa, afande. Okay, hata sasa. Mtu kama mimi unataka kitu kwake. Okay, wewe ndika utaweka mabusu leo. Elias, will confirm that thing. Jakawaso ya wapenji. Ngoja kidogo, eh? Nyaka ngatoka kanbirwa nikao pesa 10. Nini hizo unaangaa kwanza? Kwanza wewe unakaa mabusu, kwanza hebu wote. Unataka gani mpaka viatu ya sports shoes? Kwanza sasa. Afande na huku umekuja lini? Kwa hii kijiji. Mimi nimekaa sana hapa sisi ndio kwana tukua hii. Unaona hii lote sisi tunachunga. Sasa hapa inakuanga na mashetani, acha nikwambie. Hata mashetani. Acha nikwambie. Na kwanza watu hujavaa mask. Nani? Ni polisi. Sisi ndio serikali. Sasa kuniambia sorry ya mask. Sisi ndio serikali unaniambia nini? Unajua watu walisoma kama sisi, eh? Mm-hmm. Si watu walishindwa na masomo wakakimbia kwa uwanja wakapewa kazi. Watu walisoma kama sisi. Uwezi kaa bila mask. Wewe una hii COVID-19 is very dangerous than coronavirus. Unaonekana mchanja, eh? This COVID-19 is such a dangerous pandemic. Unakaa mtu ni mchezo unakaa upigana na serikali, okay? Sasa nataka kukuambia, okay. Kwa hii kijiji utakuwa unapata soya mingi sana. Nini hiyo? Bribe tu hivi. Ati vibe. Bribe tu hivi. Na kama hapa kuna watu wengine wanataka umeniambia kitu hapo nini hiyo? Hapa kuna matajiri wengine anajiita